when they lose the elections on 9th of August, they must commit that they will accept the verdict of the people of Kenya, and they will not swear themselves in, and they will not organize demonstrations, and they will not cause violence. They will pack their small bags na waende nyumbani. Tumwambie bwana kitendawili awache fujo. Amepanga fujo Kondele, tukapigwa mawe. Amepanga fujo Embakasi, tumepigwa mawe. Mimi nataka nimwambie bwana kitendawili, mawe ni ya kujenga nyumba. Wacha kubebesha vijana, mawe wapigane. Wewe tafuta sera, na kama ningekuadvise tafuta sera ingine, wachana na handouts. Hawa vijana si wa kupatiwa handouts, tafuta sera ingine. Handouts na mawe haiwezi kukupatia kura. So wachana na fujo, tunataka uchaguzi wa amani Kenya. Na hawa wananchi sio lazima uwapige na mawe ndio wajue ni nini wanataka. Hawa wananchi wako na akili, na hawa wananchi watajiamulia. You don't have to force nobody. Sio lazima utumie kifua.